mgeni na tuweze kusema tuko pamoja ama tuko pamoja watu wa Meru. Hebu nione mikono mnaosema tutembee pamoja na Munya na Kalonzo na Wamalwa. Asante. Unionyeshe hiyo sign ya wiper. Leo tuko na watu wa wiper hapa. Na hiyo wiper yao sijui ufutajua. Unionyeshe hiyo. Na kinyatu choki nkado. Nontu ni mmoja wenu. Sindio? Kwa choka jana yoro konde. Ah, ibuwe ya sana. Tukiri teare ya kinyatha hii. Raziri mbiye karingwa. Andoa mbero tulakeni ine. Iko shinda ene ila Meru. Asa. Ni haki ya kila mtu, hata wengine watazimama sio. Ya pili, kama vile ndugu yango Yunjini wa Malo amesema, kuwekelea mtu gharama ya maisha inaendelea kuwa juu. Masomo kila mtu wa kawaida akaweza kusomesha mtoto. Usidanganywe na mtu ukiambiwa mafuta inaenda juu. Yetu tumalizane na hao watu wakati kifika. Wangapi wanasema wakati kifika tumalizane na hao watu? Nione kwa mikono. Yeye ni kijana yetu wa eneo hili ambaye amesomea shule yetu. Ina mwana Kalonzo aliaga TV ne. Na rati gani ya isi wiche kata unikaito wa TV ne. Kuteka ichi. Elite Mwai. Kibaki.